Naam, karibu tena. Na huku taifa la Kenya likijumuika na ulimwengu mzima katika kuwakumbuka waathiriwa wa visa vya ajali za barabarani, siku ya leo imetengwa kuwaonyesha mapenzi manusura wa ajali hizo pamoja na wapendwa wao. Na katika kuadhimisha siku hii, sherehe hii sawia zilifanyika hapa nchini kwa lengo la kuwatambua wale wote wanaohusika kwa njia moja ama nyingine katika kuwahudumia waathiriwa wa ajali za barabarani, wakiwemo walinda usalama, wauguzi na hata madaktari na wale wote wanaojitolea kuwasaidia waathiriwa wa ajali. Mapema hii leo, seneta wa Nairobi Mike Sonko alijumuika afisini mwake na wanafunzi wa shule ya Loreto Msongari waliohusika katika ajali ya barabarani mwaka jana na hata baadhi yao kupoteza viungo vya mwili. Sonko aliwapa wanafunzi hao mchango wake wa milioni moja zinazojumuisha 600,000 kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta na mchango wake wa kibinafsi wa 400,000. Mr. President, for the sound of personal contribution.